Leo tuangalie kuhusiana na arrays katika C++. Tutaangalia array katika C++. Kwa kama kawaida tutakuwa tuna sehemu yetu ya memory ambayo tutapata kama visualize na data ambazo zinakuwa zina stored huku, lakini tutakuwa tuna sehemu ambayo tutakuwa tunaandika code na output ambayo tutakuwa tunaweza kuwa tunaiona. Kwa nasema namna ambayo array inakuwa inaandikwa, tutakuwa tuna declare variable type. Kwa kama ni string, kama ni double, kama ni float, kama ni integers, kama ni characters, kwa tutakuwa tunaandika hapa kwamba data yetu ni aina gani, then tutakuwa tunaandika jina lake, then na value ambayo tunataka tuzitunze, idadi gani ya vitu ambavyo tunataka tuvitunze. Kwa tunaweza kuwa tuna miaka, tunaweza kusema string age ambayo miaka kadhaa labda unataka uitunze, au unaweza kuwa una majina ambayo tunakuwa tunayatunza, au inaweza kuwa labda ni hela ambayo tunakuwa tunazitunza data zetu. Kwa hiyo ni data za namna yoyote ile. Kwa hiyo tunakuwa tunaandika int value ambazo tunataka tuzitunze, kwa hiyo thamani ngapi ambazo tunataka tuzistore kwenye hiyo array yetu. Kwa hiyo baada hapo tunaweza kuwa tunaziweka thamani sasa kwamba namba zetu ni zipi hizo. Kwa hiyo tunaweza kuanza na namba let's say ya 0 equals to 10. Kwa hiyo namba ya 0 ni sawa na 10. Na hapa kwenye memory of course kama tunakuwa tuna namba 4 na maana tunakuwa tuna sehemu 4 ya kutunza vitu. Kwa hiyo nakuwa nafasi ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu, sehemu ya 4. Kwa hiyo tukianza kuweka sasa thamani ya namba hapa, tunaweza kuweka namba ya 0 equals to 10. Kwa hiyo always array tunapoanza kucount, tunaanzia kucount kuanzia 0. Kwa hiyo ndio tofauti wa namba za kawaida, kwa sababu 1 2 3 kwenye array tunaanzia 0. Kwa hiyo kama hapa unavyoona nikaona namba yetu ya 0 inakuwa ni sawa na 10. Kwa hiyo tukitaka namba inayofuata inakuwa ni namba ya 1. The same. Namba ya 1 ni sawa na 15. Kwa hiyo namba yetu inayofuata inakuwa ni namba ya pili. Mbona namba ya pili si ni sawa na 20. Ndio ya mwisho sababu inakuwa hii ni namba yetu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa hiyo kuna namba ya mwisho ambayo ni namba ya tatu ambayo ni sawa na 7. Kwa hiyo ndio inakuwa zimeshatimia. Kwa hiyo nakuta kuna namba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 4. Ila kwenye kwanza tunaanzia kwenye 0. Kwa mfano tukitaka tu display 15, kwa tunaweza kaonyeshaje 15 hii. Kwa kwanza tukirani hizi namba zinakuwa zinatunzwa. Ndio tunasema kwamba kwenye memory zinakuwa zinatunzwa binary. Kwa unaweza kupata tu visualization namba zinavyokaa. Kwa hapa itakaa 10, hapa itakaa 15, hapa itakaa 20 na hapa itakaa 7. Kwa hiyo inakuwa inaonekana namna hii. Kwa 10, 15, 20 na 7 kutokana na position ambayo tumekuwa tumeziweka. Au namna ambayo kwa tumeziweka. Kwa tukitaka tu display hii namba 15, kwa tunaandika tu standard cout then less than sign then namba ya ngapi ya kwanza. Kwa kwenye position ya namba ya kwanza tutakuwa tunaionyesha hiyo 15. Kwa badala ya 10 tutakuwa na display 15 kwa sababu tunaanza kuhesabu kuanzia kwenye 0. Kwa hiyo inakuwa inaonekana 10 na ngapi 15. Kwa hiyo tukikata mstari tunakuwa tunaandika standard cout less than sign b na standard nasema end of the line. Kwa hiyo akata mstari. Kwa hiyo tukitaka tuonyeshe tena namba yetu ya pili tunakuwa tunaandika standard cout namba ya pili. Kwa hiyo hapa itakuwa tukirani hapa itakuja kuonekana namba yetu ya pili ngapi 20. Inakuja kuonekana katika namna ile pale. Kwa inaonekana namna ile pale. Lakini tunaweza tukaandika katika namna nyingine. Kwa badala ya kuwa na mistari mingi, mstari labda wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, tunaweza kuwa tuna mstari tu mmoja. Kwa itakuwa ni katika kwenye mstari mmoja inakuwa namna ile pale. Kwa hiyo tunasema int namba ya namba zetu 4, basi ndio namba 4 itakuwa ni sana 10, 15, 20 na 7. Kwa hiyo hizo ndo thamani zetu za namba. Kwa hiyo itakuwa ina utofauti wote na ile kodi yetu ya mwanzo. Lakini hapa tutakuwa tunatumia tu mstari mmoja ku specify kwamba zinakuaje. Kwa hiyo hii ndo nasema namba yetu ya 0, hii ni namba yetu ya kwanza, hii namba yetu ya pili, namba yetu ya tatu. Kwa hiyo tukirani katika hii kodi zetu ambazo kwenye display sisi tutaziona zile namba kwamba namba yetu ya kwanza itakuwa ni 0 moja itakuwa ni 15, namba yetu ya pili itakuwa ni 20. Kwa hiyo itakuwa ni 15 na ngapi? Na 20. Kwa hiyo tunaweza kuziangalia kwenye kodi ama ambapo tunaweza tukaziandika. Tunaweza tukaandika kodi zetu tukaziona katika kodi. Kwa hiyo tunasema hapa tutakuwa tuna include then itakuwa ni iostream then tutakuwa tuna int main ambayo ndo main function yetu. Kwa tutakuwa tuna int main then huko ndani tutakuwa tunaandika hizo kodi zetu. Kwa tunasema kama tukitaka tu display number tunaandika, tukitaka tuzitengeneze array andika let's say number ambayo tunasema idadi yetu, let's say idadi ya namba let's say 4 ambayo ni sawa sana, tunaweza kuzipa namba basi 30, namba yetu nyingine 40, namba nyingine itakuwa ni 90, namba nyingine itakuwa 100. Kwa hiyo tukitaka kwa mfano tu display zote, tukitaka tu display kwa mfano 40, tunasema tu tunakuwa tunaandika standard cout then namba yetu ya, kwa hiyo namba yetu inakuwa nini ya 0, hii ni ya kwanza. Kwa namba yetu ya kwanza pale itakuwa inatuonyesha hiyo ambayo ni 40. Kwa tukirani hapa ina maana inakuwa ni 40 inaonekana. Tukitaka tu display 100 tutasema position yake itakuwa ni ya 3. Kwa position ya 3 ina maana itakuwa inaonekana hiyo 100 ambayo ni 100 pale. Kwa mfano tukitaka tuzidisplay hizi namba zote, tutakachoenda kufanya ni kwamba tutasema hii ya kwanza ambayo ni 30 ipo kwenye namba ya ngapi?
ipo kwenye, kuja tu comment hapa, itakuwa ni namba ya ngapi? Ya 0. Kwa namba yetu ya 0 ndo hii ambayo ni 30. Kwenye hii 40 tukitaka tuionyeshe, tunajua kabisa hii ni namba ya ngapi? Ya kwanza inayofuata. Then hii inayofuata inakuwa lesi ni namba ya ngapi? Namba ya pili. Na ya mwisho ni lesi namba ya ngapi? Namba ya tatu. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba ili kutaka kuzionyesha hizi namba zote tunakuwa tunatumia loop. Hapo hapa of course hapa kuna thamani ya 0, hapa kuna thamani ya 1, hapa kuna thamani ya 2 na hapa kuna thamani ya 3. Kwa hiyo ni loop ambayo inaanzia 0 mpaka ngapi? Mpaka 3. Kwa hiyo tukitaka tuonyeshe tunakuwa tunatumia for. Let's say tuna declare int ambayo I iwe 0. Let's say condition yetu iwe I ndogo au sawa sana ngapi? Na 3. Then katika kuincrement tunasema itakuwa ni I jumlisha. Kwa tutakuwa tunaanza 0 tutaishia mpaka 3, ina maana ndo condition ambayo tutakuwa tunaishia mpaka hapa lisi 3, lakini kutoka hapa mpaka hapa tutakuwa tunaruka moja moja. Tunasema ni I++. Then humu inside tunaweza tukaandika standard let's say out, tukaandika namba ambayo ni ya nini? Ya I. Tukaandika namba ya I. Inakuwa namna ile pale. Kwa hiyo tukikata mstari ambao ni standard out standard end of the line, na chaenda kutokea ni kwamba tunaweza tukazionyesha hizo, tukaziona hizo namba zetu zote ambazo ndio hizi hapa, ambazo ni 30, 40, 50, 30, 40, 90 na ngapi? Na 100. Kwa zinakuwa zinaonekana katika. Na kwa tunaweza kutumia hiyo hiyo. Kama tukitaka tuzionyeshe sehemu moja zote, tunaweza tukaiondoa huyu, lakini hapa tukaandika less than sign, tukaachanisha nafasi namna ile. Kwa hiyo ile less than sign inakuwa ni kama muunganiko au kinakuwa ni inaunganisha. Kwa hiyo hii tuna variable zetu hizi ambazo tunataka tuzidisplay, lakini tunataka tuziachanishe nafasi. Kwa hiyo tukirani hapo tunakuja kuona kabisa namba zote zitakuwa zina display sehemu moja, lakini zinakuwa ziko namna ile pale. Zote zinakuwa ziko horizontally. Kwa zimekaa namna hiyo. Kwa hiyo pia tunaweza tukatesti huko ndani, tunaweza tukaweka if statement. Kwa hiyo tunaweza kuweka condition mbalimbali. Kwa ndani ya huku ya for loop, comment hii. Ndani ya for loop tunaweza tukaweka condition. Kwa mfano tukasema if namba zetu labda ni kubwa kwa 50, tukasema kwamba tukaspecify kwamba hiyo ni namba imezidi thamani ya 50. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ni namba ambayo ni ya I, if namba ya I ambapo of course hapa itakuwa ni namba ya 0, itakuja namba ya 1, namba ya pili, kwa sababu hizo loop zinakuwa zina run. Then tukasema ikawa ni kubwa au sawa sawa na ngapi? Na 50. Kwa hiyo tutakachoenda ku display tutaandika hiyo namba yetu ambayo tutaionyesha hiyo namba first. Kwa utasema ni namba ya I, then baada hapo tutasema easy, tuseme tu nini ngapi? Ni kubwa kwa 50. Then tutakata mstari. Kwa tutaandika standard, tutaandika cout, then tutaandika standard, then end of the line. Kwa itakuwa namna ile pale. Lakini else kama sio hivyo, na maana else tutakopi then hichi kitu cha humu ndani tutakiweka hapa, then tutasema namba yetu ni nini? Ni ndogo. Badala ya kubwa tutasema labda ni ndogo kwa ngapi? Kwa 50. Kwa hiyo kitu cha msingi hapa ni kwamba tunaweza tukaweka condition kwamba hizo namba zikiwa zinaonekana na condition kwamba kuna vigezo fulani ambavyo namba inaweza ikawa navyo. Kwa hiyo unaona kabisa hapa kwamba 30 ni ndogo kwa ngapi? Kwa 50. Kwa hiyo ina maana else inakuwa imefanya kazi. 40 na yenyewe pia ni ndogo kwa 50. Kwa hiyo ina maana lakini 90 ni kubwa kwa 50 na 100. Kwa hiyo kwenye kuzionyesha hizi array zetu, kwenye kuzidisplay hizi array zetu, tunaweza tukaziwekea na condition ndani yake na vigezo fulani. Kwa hiyo tunaweza tukazionyesha zote, lakini pia kukawa kuna condition fulani. Kwa hiyo sababu unatengeneza program ambayo inaangalia ages, miaka ya watu, kwa unaweza kuweka condition. Labda unatengeneza program ambayo inaangalia vitu fulani, vigezo fulani, basi tunaweza tunatumia hicho kitu.